Mtazamaji, shukran kwa kutegea awamu ya pili makala ya Kapu la Sporti. Mtazamaji, kama ada, kama ibada, siku zote nakupa fursa ya kusema nami, na nilikuwa nimekuuliza swali kwenye mtandao wa Twitter, ambapo nakuuliza kwamba je, kuna umuhimu wa vilabu vya soka nchini kutumia nyuga za mashinani kama uga wa nyumbani. Unasema nami @makalijohn8810nation, alama ya reli ni Kapu la Sporti. Tuangalie baadhi ya kauli ambazo umeweza kutuma. Kuna huyu bwana hapa hivi anajulikana @jessettei, anasema ndio, kwani timu hizo zinakuja fursa ya kupata faida kutokana na hela zinazopatikana kutazama mechi hizo. Ndio kauli yake huyu Jessettei, kwamba kutakuwa na mihela ambayo itakuwa inaweza kupatikana. Kisha kuna huyu @victor_ochieng_ anasema la, haina faida yoyote kwa timu hizo na mashabiki. Mpira ni mpira, na unaweza kushabikia popote ambapo unataka. Mtazamaji, zidi kutuma kauli yako kwenye mtandao wa Twitter @makalijohn8810nation, alama ya reli siku zote ni Kapu la Sporti. Vile vile nilikuwa nimekuagiza kwamba nitakuwa na nguli hapa stadi, shehe mwenzangu huyu sahibu amepotea sana, Edgar Wabwire, pia mshiu huyu, kunisaidia kudadavua lojiri viwanjani. Tayari kikosi cha timu ya taifa Harambee Stars ambayo kitacheza dhidi ya Komoro kimekwisha taja, japo ni kikosi cha wachezaji 30 kinapaswa kuchujwa kusalia na kikosi ambacho kitaweza kucheza dhidi ya Komoro tarehe ya 11. Nimlete ndani Edgar Wabwire. Shehe, karibu sana Kenya. Mwisho tukizungumza bana, ni muda sana. Ni muda, ila nashukuru nimetoa mijangoni, mapokezi mazuri, nashukuru sana. Naam. Timu ya taifa ukiwa nje ya nchi nadhani wamemtaja Ghost Mulee kama mkufunzi mpya wa timu ya taifa, na tayari amekitaja kikosi ambacho kitaingia kambini kuanzia tarehe 28. Umechukulia vipi kikosi hicho? Kwanza naweza sema kwamba ni kumpa kongole huyu Ghost Mulee. Ghost Mulee ni kocha mzuri na ni kocha ambaye amefanya makubwa katika timu ya taifa. Na kikosi alichokitaja, mimi nahisi kwamba hichi ni kikosi ambacho ni bora humu nchini kwa sasa. Hivyo basi mimi nahisi kwamba hiki kikosi tutarajia tu makubwa kutoka kwao. Wengi wamemsuta sana rais wa shirikisho bwana Nick Mwendo baada ya kumuondoa Francis Kimanzi, japo amekuwa pale kwa muda wa takriban mwaka mmoja. Tuzamie kikosi hichi ambacho kimeweza kutajwa. Kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo chini ya Kimanzi na hivi leo wameweza kutolewa. Tutamzungumzia kama Kinda huyu Odora ambaye anapiga kule Uingereza. Hajaitwa katika kikosi hicho, japo kuna wengine ambao wameweza kuleta, na wachezaji wengi ni wa humu nchini. Je, labda kubadilika kwa wachezaji na vikosi itakuwa ni tashwishi? Mimi sioni kama itakuwa ni tashwishi, kwa sababu kila kocha huwa na mfumo wake wa mchezo. Kocha Kimanzi ndio tunamheshimu kwamba ni kocha mzuri, vile vile Ghost Mulee ni kocha mzuri. Hivyo basi wajua ule mfumo wa mchezo wa Kimanzi sio sawa na Ghost Mulee. Iwapo Ghost Mulee amemwacha mchezaji fulani, anahisi kwamba, kwa mfano kama huyo Dora, anahisi kwamba huyu ni mchezaji ambaye ndio ni mzuri, ila nikimleta katika kikosi hiki hataweza kucheza mfumo ambao ninautaka. Hivyo basi tusije tukamsuta sana huyu Ghost Mulee na kumpiga vijembe na vikwara kwamba mbona amemchukua huyu, hajamchukua huyu. Huyu ni kocha ambaye anajielewa, na mimi nahisi kwamba tumpe muda tu tuone atakachokifanya. Wachezaji unaingia kambini tarehe ya 28 kama sijakosea, na wengi wanasema kwamba huenda Victor Wanyama pamoja na Olunga huyu ambaye amekuwa anafanya vizuri katika ligi ya Japan akakosa kufika katika kambi. Manake unasema kwamba wakija nchini, wakirejea katika mataifa ambayo wanacheza, basi wataingia karantini kwa siku 14. Labda mvutano huu kati baina ya vilabu ambavyo wanacheza na taifa itakuwa ni kikwazo na wakose kushiriki mechi. Naam, huenda wakakosa kushiriki, na ule mvutano baina ya klabu na timu ya taifa hutokea sana mara nyingi. Mimi nahisi kwamba iwapo watakosa kushiriki, ni fursa ya wale watu wengine ambao hawajaweza kuchezea timu ya taifa kuweza kuonyesha makali yao. Ingawaje kumkosa Victor Wanyama ambaye ni yule ni captain katika timu, yule ni kiongozi, na Michael Olunga ambaye ni anapiga mabao viovyo kule Japan na vile vile humu nchini, huenda ikawapigo, ila tuamini kwamba iwapo watakosa, basi wachezaji ambao watakaovalia viatu vyao basi wataweza kufanya kweli. Unaposema kwamba wachezaji ambao watavalia njuga kuweza kuwakilisha taifa la Kenya, zungumzia wachezaji ambao ni chipukizi na ni wachezaji ambao wamecheza humu nchini. Labda katika hali ambayo tuko, maana yake naangalia wakati wanamzindua huyu Jacob Ghost Mulee, anasema kwamba itakuwa ni vizuri iwapo Kenya itakuwa inafuzu katika dimba hili la AFCON kila mwaka.
wewe unaona kwamba wale wachezaji wana nafasi nzuri ya kuweza kucheza dhidi ya Komoro? Maana ukiangalia Komoro, wachezaji wao wengi ni wale ambao wanacheza mataifa ya nje, na soka ya Kenya haijakuwa haijaanza, wachezaji hawajakuwa kambini, hawajakuwa kufanya mazoezi kwa muda. Wataweza kudhibiti ile kasi ya Komoro? Mimi nahisi kwamba Komoro ndio ni wazuri, ila iwapo tutaingia tu katika ule mchezo na fikra kwamba huu mchezo tunahitaji kushinda, mimi sioni kikwazo ya sisi kutoshinda katika ule mchezo. Ikumbukwe kwamba hawa Harambee Stars walipokuwa wanapiga chini ya Kimanzi, waliposhinda mabao mawili kwa moja, uliona jinsi kikosi kilivyokuwa na mshikamano. Hivyo basi iwapo hiki kikosi kitaingia pale kambini kiweze kufanya mazoezi, mimi nahisi kwamba hakutakuwa na kikwazo kwa Komoro. Nahisi kwamba Harambee Stars wataweza tu kufanya kweli. Cliff Nyakea alifunga mabao katika mechi ya kirafiki dhidi ya Chipolopolo hawa Zambia, vile vile ameweza kuitwa chini ya mkufunzi Jacob Ghost Mulee. Hili linaashiria nini? Inakuonyesha jinsi siku zote tunasema kwamba kitu iwapo ni bora basi kisifiwe, kibaya kikashifiwe. Huyu ni mchezaji ambaye ni mzuri, ni mchezaji ambaye tunaona kwamba anakipiga kule Misri kama sijakosea. Kweli kabisa. Ni mchezaji ambaye kule Misri ni timu yake inamtegemea sana. Hivyo basi yeye kuwa katika kikosi na hisi kwamba atachachawiza kikosi kuweza kufanya kweli. Iwapo hatakuwa anafunga mabao, basi atakuwa anatoa pasi nyerezi ambazo zitakuwa zinazalisha bao. Unapozungumzia pasi ambazo zinaweza kuzalisha bao, wachezaji wanaingia kambini tarehe 28. Je, unadhani kwamba wakati huo itakuwa wamechelea? Manake wachezaji wengi humu nchini hawako katika kambi za mazoezi kwa vilabu vyao. Je, unadhani muda upi ungekuwa ni bora kwa wachezaji hawa kuweza kurejea kambini, hususan wachezaji wa humu nchini? Ndio watakuwa wamechelewa kwa muda, ila iwapo wangeingia kwa mfano wangeingia wiki mbili kabla ya hiyo tarehe, basi mimi nahisi kwamba ungekuwa ni muda mwafaka. Ila tusije tukawa na Waingereza wanasema kwamba excuses, kwamba eti wameingia kama muda umekwisha. Iwapo watajituma tu na huo muda mchache, mimi nahisi kwamba Komoro sio timu eti ni timu ambayo tutafanya mazoezi kwa miezi mitatu ndipo tuipige mabao. La hasha. Kenya imeweza kupanda katika zile takwimu za FIFA baada ya kucheza dhidi ya Chipolopolo na kuweza kushinda. Tutarajie kwamba kutakuwa na wachezaji wengi ambao wanakilisha timu ya taifa Harambee Stars wakiweza kucheza katika mataifa ambayo yamestawi. Naam, wajua mchezaji anapocheza soka la kimataifa, hiyo ni fursa nzuri sana ya wewe kama mchezaji kujiuza. Mchezaji anapopewa ile jezi kwamba enda ukawajibikie timu, anajua kwamba naenda kujiuza. Kando na kuchezea taifa, najiuza mimi kama mimi. Mimi nahisi kwamba wachezaji watajituma zaidi na tutashuhudia wachezaji hata zaidi wakitoka katika ligi ya humu nchini na wakienda kucheza nje ya nchi. Nakumbuka mwaka jana tukijipiga dhidi ya Uhabeshi kama sijakosea Kasarani, tukiweza kufuzu mashindano haya ya AFCON bara Afrika. Mashabiki walijitokeza kwa wingi na hakuwa na ada yote ya kuweza kutozwa. Hivi sasa tunavyozungumza kuna janga la corona, na huenda mashabiki wakakosa kujitokeza katika viwango kama tulivyoshuhudia katika uga wa Kasarani. Mechi hii inapopigwa, labda shirikisho lifanye nini kuhakikisha kwamba wanaipiga motisha timu ya taifa? Kwanza wajua, kwanza hela ni motisha tosha. Unapopewa hela hata wewe makali unatabasamu. Tunapozungumza kumekuwa na taarifa kwamba wachezaji wa kulipa pamoja na mkufunzi Kimanzi, ndipo sasa tumekuwa na mtafaruku. Waona hela zinapokosekana, hata yule mchezaji anakufa roho. Mchezaji unamuona katika televisheni anapiga soka, alafu anaenda mtaani amefungiwa nyumba. Vitu kama hivi hatufai kushuhudia katika soka ya Kenya wakati huu. Kitu cha kwanza ni zile hela. Cha pili, mashabiki hata kama hawatakuwa katika uga, mashabiki waweze kusupport timu yao kupitia mitandao kijamii, na mimi nahisi kwamba hawa vijana tu watafanya kweli. Iwapo watapewa motisha tosha, mimi nahisi kwamba Komoro si timu kubwa ambayo itatulemea ile. Turejelee tumzungumzie mchezaji Michael Olungo. Umesema kama anafunga mabao ovyo ovyo katika ligi ya Japan, na izungumzie ile ligi ambayo pia imeweza kustawi. Ukiangalia Michael Olungo, ushirikiano wake na hawa
chipkizi kama Avire aliyeweza kuitwa mwaka jana katika kikosi cha timu ya taifa Harambee Stars, japo hakucheza kupata nafasi ya kucheza sana. Ushirikiano wake ungempa mchezaji yupi pale mbele? Kwa maoni yako tu, manake najua uko katika nafasi ya kocha, labda kwa maoni yako unaona ushirikiano wake utakuwa ni upi na mchezaji yupi ambao unaweza kuzalisha matunda? Mimi nahisi kwamba Michael Olunga ukimpa yule Avire ama umpeka hata nyuma yake, nahisi kwamba Kahata atakuwa anamtolea zile pasi, na ikumbukwe kwamba hawa ni watu ambao wamecheza kwa muda mrefu pamoja. Hivyo basi iwapo Michael Olunga atafuatanishwa na kwa mfano Francis Kahata pale nyuma yake, basi nahisi kwamba utakuwa ushirikiano mwema, utakuwa ushirikiano mama na ushirikiano ambao utazalisha mabao. Naam, tukimalizia turejelee katika viwanja. Ugawa wa kimataifa wa Kasarani unakarabatiwa. Kumbuka unatumika kwa muda. Hivi sasa Nyayo umeweza kufunguliwa, na kabla ya kuja hewani nilikuwa nazungumza nawe kuhusiana na uga wa Kisumu ambao uliweza kuanzishwa na rais wa taifa na mzungumzia Uhuru Muigai Kenyatta, zaidi ya milioni 415. Wewe unahisi vipi, manake rais mwezi mmoja tu amezindua uga wa Nyayo, hivi sasa amezindua uga wa Kisumu kule Jaramogi? Mimi nahisi kwamba rais wetu ameona kwamba michezo ina umuhimu, na iwapo tutaendelea hivi kuangalia michezo, tuangalia soka yetu kama nafasi za kazi, basi huenda tukafikia viwango vya Tanzania. Unajua wale Tanzania wanatupiku kwa sababu wanapata support nzuri kutoka kwa mashabiki na kutoka kwa serikali. Hivyo basi kuzindua hivi nyuga, mimi nahisi kwamba ni it's a positive thing kwa katika vilabu. Tuangazie, kuna baadhi ya vilabu nyingi ambavyo vinatumia nyuga za hapa Nairobi. Uona uga wa Sisters uliweza kufungwa, wa Nyayo sasa hizi ndio unatumika. Labda wewe unahisi kwamba kuwe na vilabu ambavyo vinacheza Nairobi viweze kurejea mashinani. Zungumzia timu kama FC Leopards iweze kacheza katika uga wa Buhungu, au tuanze Nzoia wacheze Bungoma maeneo ya Kandui ama kule Sudi. Maana tumeona nyuga nyingi zina, vilabu nyingi zinatumia nyuga za Nairobi. Napata kama timu kama 4 zinaweza kutumia uga wa Machakos. Mimi nahisi kwamba utakuwa mwamko mpya iwapo timu kwa mfano FC Leopards itarejea kule mashinani Buhungu na kuifanya uga wa nyumbani. Kwa nini? Kwanza wale wakazi wa maeneo yale wataweza kujinasibisha na timu ya FC Leopards kama FC Leopards. Na hakuna kitu kizuri kama unasema changu ni changu, japo hata iwapo kinanuka. Unajua iwapo timu itarudi pale mashinani na kucheza soka yake katika uga wa mashinani, nahisi kwamba wale mashabiki wataweza kuisupport timu hii hata zaidi. Wanasema debi ya kwanza, mechi ya debi ya kwanza ndani ya FKF itapigwa kule Jaramogi iwapo itakuwa imeweza kutamatika. Nazungumzia Gor Mahia dhidi ya AFC Leopards mapema mwaka kesho mwezi Aprili. Kibinafsi unaona kwamba hilo litaweza kutimia, kwamba uga huo utakuwa umekarabatiwa na umetamatika kufikia mwezi Aprili na debi hiyo iweze kuchezwa nje ya jiji kuu? Iwapo wacha tuzungumze tu kweli, sidhani kama utakuwa umetamatika, lakini iwapo utakuwa umetamatika itakuwa jambo zuri kuweza kushuhudia debi hiyo kwa mara ya kwanza nje ya mji wa Nairobi. Hivyo basi wacha tutie macho, tusije tukaandika nao na mate ilhali wino upo. Ndio kauli yake huyu Edgar Wabwire pizza mwitu kuhusiana na nyuga ambazo zimeweza kufunguliwa. Mtazamaji, kumbuka tulizungumzia uga wa Bungoma Masinde Mliro huo, vile vile kuna nyuga ambao unapaswa kutengeneza hapa katika timu jiji. Inazungumzia kambi ya wanajeshi ya Langata ambayo iliweza kusemwa na rais Uhuru Muigai Kenyatta. Tunakwenda madukani, ila nikirejea nitakuwa na anajita huyu Uncle Tom kuzungumzia ligi kuu nchini Uingereza, jinsi imeshika kasi. Klabu ya Arsenali waliweza kuchabangwa na klabu ya Leicester City. Usikwende mbali, tunarejea na mengi zaidi.